mpaka mwaka 2018 wakaenda kutathmini mpaka wa leo hatujaona lolote lile. Je, vipi watatufikiria nini na mashamba yetu wameshajenga kama la kwangu liisha kabisa? Kufuatia maagizo ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makala, kero za wananchi wa mkoa huo zimeanza kusikilizwa rasmi katika kila wilaya. Katika hatua hiyo, mkuu wa wilaya Sengerema Senyingaga pamoja na viongozi wengine kutoka idara mbalimbali wamekuja na ufumbuzi wa kero ambazo wananchi wamezowasilisha katika wilaya hiyo. Kwa hiyo ni wakutumia wasaa huu pia kuwakaribisheni sana wananchi. Sasa hapa nikiangalia kwenye idadi ya watu waliojitokeza ni wanne. Sasa na nyinyi wengine kama mpo hapo mna kero zenu tutawasikiliza, lakini ni imani yangu baada ya hapa mheshimiwa diwani zoezi hili ni endelevu. Tutakuwa tunazunguka kata zote, wengine tutakutana nao huko kwenye kata, tutakutana nao kwenye vijiji, lakini mwisho wa siku hapa ndio makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo tutakuja sana, tutafanya mikutano sana. Kwa hiyo niwakaribisheni sana, tuko tayari kwa ajili ya kuwasikiliza. Timu yote ipo, nimesema. Mengine tutakuwa na majibu yao nayo, mengine tutayabeba, lakini cha msingi yote ambayo mtu atakuwa amelalamikia tutahakikisha tunayafanyia kazi kwa aisa kwa kutoa majibu ya moja kwa moja au kumwelekeza nini kifanyike pale ambapo tutaona anahitaji zaidi msaada wa kisheria. Na lile tutakapolimaliza hapa hapa litakuwa limeishia hapa hapa. Kwa hiyo niwakaribisheni sana ninyi ambao mnaona mna kero. Kama hamna kero, tunasalimiana, tunasema tunamwagikana, tunaenda kuendelea na mambo mengine. Hapo vipi? Wananchi nao hawakubaki nyuma. Bado wameendelea kutoa changamoto zinazowakabili kwa viongozi walipokutana katika viwanja vya stendi ya zamani, na kisha viongozi nao wakatumia fursa hiyo kutoa suluhisho la changamoto hizo kwa wananchi. Ilikuwa mwaka 2010 wakavamia mashamba yetu, wakajenga shule ya sekondari bila kutuambia sisi. Sasa kuja kufika tukakuta wameshamaliza kujenga msingi. Sasa kuja kumuliza nani diwani, akasemaje, yeye mtafidiwa tu, yeye tulieni. Sasa tukafikiria sasa, je, sana sema vile tukafikia sasa mpaka mwaka 2018 wakaenda kutathmini mpaka wa leo hatujaona lolote lile. Je, vipi watatufikiria nini na mashamba yetu wameshajenga kama la kwangu liisha kabisa? Tuliwaomba waje kwenye ofisi ya mtendaji ili kusudi sasa mambo yao yachukuliwe ili tuone yanawekwa vipi. Tumeendelea na ule mgogoro huku sisi tunaendelea kujenga mkuu. Lakini ilifika mahala maeneo yao yakapimwa kwa wale watu wanaodai. Yalipopimwa na watu wa ardhi, ikabidi wapeleke kwa mkurugenzi sasa wakaone mkurugenzi anawalipa au vipi. Mkurugenzi alichotoa maelekezo akasema sisi katika halmashauri huwa hatuna fedha ya kulipa fidia eneo la kujenga shule. Vinginevyo mheshimiwa diwani, muende kule mkakae na wananchi wenu, mchangishane hizo hela za kulipa fidia hayo maeneo wanayodai wananchi. Hilo mimi nikalifikisha kwenye ODC. Kwenye ODC wenye viti wakaanza kulinadi kule kwa wananchi ili zichangishwe zile hela. Wananchi wakakataa, wakasema sasa hao wanaodai na wao wana watoto wanasoma pale. Kwa hiyo huo mwenendo ukawa hivyo, na kweli mpaka leo hao watu wanafanya nini? Wanadai pale. Si kama ya sekta ya ardhi, tulitambua kweli wananchi hao wanastahili kulipwa fidia kwa sababu ni maeneo yao kweli yalikuwa yamechukuliwa na wakulipwa fidia. Kwa hiyo tulichokifanya, tuliwaita tukafanya evaluation kwa ajili ya kujua thamani halisi ya ardhi na maendeleo kwenye maeneo yao, na mchakato mzima kwa ajili ya ulipwaji wa fidia. Fedha zote zinazotoka kwa mkurugenzi zinazozidi milioni 3 lazima zipitie kamati ya fedha. Kwa hiyo tulipeleka maombi hayo kwenye management team, wakapitisha, ikaenda kwenye kamati ya ujenzi, uchumi na mazingira, ikapita. Ilipofika kwenye kamati ya fedha ikagonga mwamba, kwa sababu walisema
huu mpango ulikuwa ni mpango wa nchi nzima wa kutoa maeneo kwa ajili ya kujenga zile shule za kata. Sasa tukisema wananchi hawa hivi sababu ni tu ndo walipofidia itazua taharuki na maeneo mengine. Kwa hiyo mkurugenzi na yeye alikuwa yuko tayari kulipa, isipokuwa alikosa kibali kutoka kwa kamati ya fedha. Hili na lenyewe tutakaa kule kule, kwanza limekuwa ni la muda mrefu, lakini sio utaratibu wa serikali. Serikali haijawahi kuagiza, imesema tukajenge sekondari, tukakae na wananchi, tutafute maeneo kule kule, lakini sio tufike mheshimiwa leo hii tuone kwamba kuna eneo, hata wako tukija sasa hivi kuna eneo tuje tuchukue tuseme hapa tunajenga sasa kituo cha polisi, hapa tunajenga tu hivi, huo sio utaratibu. Kwa hiyo tutakuja tukae tuone ni utaratibu gani hasa ulitumika wa kuchukua hayo maeneo, lakini vile mwisho wa siku tuone ni kitu gani kinaweza kufanyika ili kumalizana na ili swala ambalo limekuwa la muda mrefu. Kama tunawalipa tunawaambia hatuwalipi tuwape na nini kifanyike. Kero yangu ni moja, nikiwa mwakilishi wa wananzengo wa nzengo yako ya njia panda, tuna kero na kanisa moja. Hilo kanisa linaitwa Gosheni Mlima wa Utukufu. Hilo kanisa limehodhi maeneo karibu na lile dimbwi lililokuwa na moram, waliokuwa na chimba moram ya kutengenezea barabara. Kero yetu wananchi wa kule kuhusiana na kanisa hilo ni kelele zinazosababishwa na kanisa hilo mchana na usiku wanapokuwa na makesha. Kero hii tumekwisha kuiwasilisha ngazi mbalimbali, tukianzia kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Misheni, taarifa anazo. Diwani wa kata ya Misheni, taarifa anazo. Na mtendaji wa kata ya Misheni, taarifa hizi anazo. Hii kero tumeanza kuilalamikia tangu mwezi wa 11 mwaka jana, hadi ilipofika mwezi wa 4 mwaka huu. Kero yetu tulipandisha wilayani, tukaipeleka ofisi ya mazingira na usafi. Ofisi ya mazingira na usafi wakajibu kwa kuandika barua maalum kumwandikia huyo mchungaji wakimtaka aondoe kelele kwenye jamii inayomzunguka na ainishe kwamba eneo hilo anaotumia alitolea taarifa ya siku 90 kujulisha wananchi kwamba anaomba kubadilisha matumizi kutoka makazi kwenda matumizi ya kanisa, na wakamwagiza agizo lingine kwamba ajenge choo cha jinsia mbili. Tangu mwezi huo wa 4 mpaka leo shughuli zinaendelea mtindo mmoja. Watu wa ardhi hapa wako, watu wa afya hapo wamesikia, naomba mkafuatilie hilo afu mniletee nani mrejesho, mmeona kitu gani kulingana na malalamiko ambayo mzee ameyatoa. Leo ni Ijumaa, mpaka Ijumaa ofisini niwe nimepata hiyo taarifa kulingana na hicho anacho kilalamika. Lakini kuhusiana na swala la kelele, dasi atamuita huyo mchungaji ofisini na kuweza kuongea naye ili tuone kwa hatua za mwanzoni tunafanyaje, kwa sababu kuna mwingine tumeongea naye naamini malalamiko yamepungua, kwa sababu ni maelekezo ya serikali pia kupunguza kelele, kucontrol hizo kelele ambao wanapiga watu wa kwenye mabaa, kwenye nini, na kuangalia mengine ni ubinadamu, ni ustaarabu, lakini uwezo ukao unapiga mziki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo yule mzee wangu tutamuita, tutakaa naye na tutaita na viongozi wa pale pia watuambie limewashinda kiasi kitu gani, kwa sababu umesema limeanzia kwenye uongozi wa chini, si ndio? Kwa hiyo tutawaita ili watuambie wao limewashinda kitu gani, kwa sababu maeneo mengine walisema sisi wala sio changamoto yetu, mchungaji yeye aendelee tu kuswali.
Sasa kama ni wewe peke yako pia tuangalie tunafanyaje, ni lalamiko la jamii au ni la kwako peke yako. Lakini pia hutakiwi kupigiwa nini makelele. Kwa hiyo tutaangalia. Lakini tunaye pia kiongozi wetu wa dini ambaye ametambulishwa hapa. Mwenyekiti wetu wa amani. Yule pale tunaye. Na yeye pia atatusaidia. Tutampa hiyo kazi ya kukaa kuongea na viongozi wa dini wote ili tuhakikishe sisi wenyewe kabla tujaangalia sheria zinasemaje, tujitahidi angalau basi katika ule muda wa kusali ieleweke kama ni Jumapili saa ngapi mpaka saa ngapi watu wanaweza wakawavumilia. Lakini kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa na lenyewe nafikiri tukae ili tuone ustaarabu na unasemaje katika. Samama na hilo, mkuu wa wilaya ya Sengerema amekiri kuwepo kwa changamoto chache huku nyingi zikiwa zimetatuliwa katika wilaya hiyo, ambapo kubwa zaidi ni migogoro ya ardhi, na kutaja mikakati ya serikali kutatua changamoto zilizobaki. Katika nilipoona kwa siku ambazo nimekaa kwa miaka nilokuwa hapa Sengerema, 90% ya migogoro inayokuja ni migogoro ya ardhi. Na mwenyewe umeona hapa 90% kama sio 95% ni migogoro ya ardhi. Mingine utakayokutana nayo sijaandikishwa tasafu, na lenyewe pia tunakutana nao mingi sana, tunawaelimisha wananchi wetu. Lakini mingine inayokuja ni ya kimahusiano tu, ile wenyewe ambayo wanakuepo nayo huko, ile huyu tumegombana hiki tumefanya hivi, ambao hiyo ni kidogo sana, lakini ya ardhi ndio inabeba kwa kiasi kikubwa. Lakini mengine ni maombi unakuta labda, na tunashukuru tunaona kweli serikali inafanya kazi na iko. Kwa mfano nilipokuwa Buchosa kuna vitongoji vinaomba kuwekewa umeme, hiyo pia ndio tumekutana nayo imejitokeza kwa wingi. Lakini nikasema kumbe tumepiga hatua, kwa sababu tulikuwa tumeanza mara kwanza ukienda kwenye mikutano mtu anakuambia tunaomba kata yetu tuwekewe nini umeme, maana kata nzima inakuwa haina nini, haina umeme. Lakini tukatoka hapo unakuta mtu anakuambia kijiji chetu hakina umeme, sasa hivi mtu anakuambia kitongoji chetu hakina nini, hakina umeme. Kwa hiyo tunaona kuna hatua tunawaelimisha wananchi. Kwa hiyo ukiacha hiyo, wengine watakulalamikia tu kwa ujumla wake ile ya jamii inayowagusa, kwamba ni maji, unakuta anakuambia tunaomba mradi wa maji upo na sisi tuwekee extension bomba lifike, mwingine ataomba umeme ufike kwetu kwenye kitongoji chetu kama nilivyosema, mwingine atasema barabara, labda barabara TARURA tunaomba muongeze utengenezaji viwango makalvati na nika, hasa kipindi hiki cha mvua tunajua miundombinu mingi inaharibika. Hizo ndio kero zinazogusa sasa jamii nyingi, lakini kwa mtu mmoja mmoja mingi hasa ni migogoro ya ardhi. Lakini kwa maana ya kijiji na kijiji, ukata na kata, na yenyewe sio mingi, ni kama yani 0.0. Ndio maana nimekuambia toka tumezunguka tumekutana nao huo mmoja. Kwa hiyo 100% kubwa ni migogoro ya ardhi, mingine ni watu tamaa ya maendeleo, shauku ya kupata kwamba huduma za kijamii zinawafikia mpaka milangoni mwao. Kwa hiyo tunaendelea kuwatolea elimu. Imeandaliwa na William Kasanga. Hii ni News Update Media.